Ebwane, katika pita pita zangu zile za chaka tuchaka nimepata mwaliko kutoka kwa ndugu yangu Alfani Julo, anazindua filamu yake pale Mombasa Kwale. Watu wangu wa Dian, kama kawaida Tinwhite pilika pipita kupita niite Zunde zinde kimeli kakaunga. Nitakuwepo siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 katika uzinduzi wa filamu ya Majuto. Jamani, natoka Tanzania for the first time, naingia Mombasa. Nataka watu wangu wote wa Mombasa tukutane pale Golden Sand Resort katika uzinduzi huo. Kiingilio itakuwepo ni shilingi 500 bei ya kawaida ya Kenya, lakini tukumbuke kabisa. Alafu shilingi 1000 ya Kenya itakuwa ni VIP, na VVIP ni shilingi 5000. Kwa nini ukose? Wakubwa viongozi watakuwepo, mama yetu gavana Fatuma Achani atakuwepo pale kutoka jimbo la Kwale. Kwa cha kuomba usikose katika uzinduzi huo kuangalia filamu nzuri kabisa ambayo wamemshirikisha Gabo Zegamba, na mimi kutoka Tanzania Tinwhite nitakuwepo pale, lakini pia kutoka Msambweni mbunge Faisal Badal atakuwepo siku hiyo. Wewe nani ukose? Na ikumbukwe tu kwamba itaanzia saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku itakuwa full stop, itakuwa kila mtu kwao. Kwa hiyo ukinikosa hapo, yani mpaka itokee tena ngekeo ya kuja tena Mombasa. Bwana.